7 tu wamekuwepo kwa 2007 wamekuwepo watu milioni 3 ambao wamehama maeneo ya makazi yao kwenda kwenye maeneo mengine. Sasa tukiliacha hili ende, lakini tumejaribu kuangalia pia hata mbele ya safari huko duniani, bado kuna pia matatizo mengine ya kijamii sasa kuna matatizo mengine ya kijamii kama vile mabadiliko ya tabia nchi, ukame unaongezeka, huduma na matatizo mengi ya maisha, wako watu wengine wengi watamaa. Kuna estimate kwamba kutakuwa na watu milioni 20 watahama katika kipindi hiki, wataathirika 2050